bila gharama. Omba. Tujiadhari ndio tuweze kufunga mwaka tukiwa salama. Tunajua wengi wanaweza safiri kuenda kutembea mahali mbalimbali. Wacha wakiwa wamejulisha majirani zao ya kwamba wako. Na sisi tutafanya patrol kwa sababu tumerikoa askari wetu wote wale walikuwa likizo ndio waweze kushika doria mpaka January wakati watu wengi watakuwa wamerundi kwa manyumba sao. Jambo lingine la pili, kuna jambo limekuwa likiendelea kutoka wakati wa corona. Kuna vijana wengi wanaendesha magari kutoka Nairobi on Sundays wanakuja pale za Kidhunguri na Limuru kuja kufanya party ya kukunywa pombe, musiki na saa nyingine hata maanasa. Wiki tatu zimeisha tumeanza crackdown. Tumekuwa tukishika juice, tunashukuru polisi upande wa Limuru walishika kadhaa wakapeleka kotini. Tunasema hiyo mchezo tumefika marufuku kama county security committee. Tunashirikiana serikali ya county kuhakikisha mahali pombe inakunywa ni lazima kuwe na permit. Kule kwa barabara hakuna permit iko huko. Hao vijana wanakuja mpaka na DJ. So tumesema tutaendelea na msako kali. Tumefanya operation order